naitwa Ogati Davis, mm-hmm. pande ya nyumbani. Na vile mliona kwa mtandao, ule ndio mama angu sasa. Saa zingine watu wengine wanafikiria alikuwa kwa maandamano, lakini watu wengi wanamuelewa. Akili yake sio vizuri, hivyo ni mgonjwa kiakili. Amekuwa mgonjwa kwa muda sana. Alianza mwaka 2009. Tulijaribu kumchukua, lakini usaidizi kupatikana kwa hiyo wakati. Kwa hiyo wakati walisema alikuwa na malaria ya kini. Halo, halo, karibu tena kwenye Mary Esther Show, na leo niko mahali kunaitwa Bonyando, Bogia Kumu in Kisii County. So kulingana na vile mliona pale kwa mtandao siku ya Ijumaa, ambapo kulikuwa na maandamano ya Sabasaba, pale Kisii Town kuna mama mmoja ambaye alionekana askari wakimchapa kuwa alikuwa labda katika msafara wa maandamano. Lakini tunapofuatilia kutoka kwa familia ni kuwa huyu mama ni mgonjwa kiakili, ndio maana alikuwa pale, na yeye hakuwa katika maandamano, ni ile tu alikuwa katika pita pita zake, anaenda shughuli zake. So leo tumekuja nyumbani kwake angalau tuweze kujua ni nini kinachoendelea, na kwa vile tulisikia kuwa kuna kijana wake ambaye alikufa katika kifo cha kutatanisha, ambapo hata wenyewe, ambapo watoto wake pia hawaelewi kulikuwa kuaje. Ndio maana leo tuko hapa, na katika hii njia ndio inaelekea kwake, na tunapoarifiwa ni kuwa wamelima njia ndio wageni waweze kuingilia, lakini mama leo ameamka akapanda sweet potatoes hapa, ndio muweze kuelewa kuwa mama ni mgonjwa. So ninaendekea hapo at least niweze kuongea na watoto wake, watuelezee kunaendaje, kwa sababu pia tumeweza kuelezewa kuwa mama ni mjane, mume wake aliaga miaka michache iliyopita, so mama ako peke yake na watoto wake. Na labda kama kuna usaidizi wale watoto wangeweza kuhitaji pia, na tutakapomaliza hii video nitawapea namba ya mtoto wake, ambayo yeyote mwenye ana usaidizi ataenda kuitumia kuwapata hawa watoto wake. Karibuni. Today I'm live from her home, and right here is the son. So nataka labda atuambie mawili matatu kuhusu mama yake. So karibuni ndugu, labda utueleze kwa majina, alafu utuambie labda historia kidogo ya mama yako. Karibu. Yes. Mimi naitwa Ogati Davis, pande ya nyumbani. Na vile mliona kwa mtandao, ule ndio mama angu sasa. Saa zingine watu wengine wanafikiria alikuwa kwa maandamano, lakini watu wengi wanamuelewa. Akili yake sio vizuri, hivyo ni mgonjwa kiakili. Amekuwa mgonjwa kwa muda sana. So labda mama alianza kuugua muda gani? Alianza mwaka 2009. Na mmempeleka katika hospitali mkajua shida? Tulijaribu kumchukua, lakini usaidizi kupatikana kwa hiyo wakati. Na mkifuatilia labda kwa kuulizia madaktari, ni nini haswa ilisababisha akakuwa katika hiyo hali? Kwa hiyo wakati walisema alikuwa na malaria ya kini. So ni labda ni matibabu hayakupatikana, ama ni pesa za matibabu hazikupatikana? Na uwezo wa kifamilia ilikuwa chini kwa hiyo wakati. Saa nao pesa ilikosekana kwa hiyo wakati, saa tukaacha hivyo hadi vile mnaona hivi. Na sasa labda mama yenu huwa ni kila siku anatoka anaenda town, ama ni mara moja mara nyingine unampata kwa hapa nyumbani? Huwa kila siku anatoka. Kila siku anatoka asubuhi sana. Anaenda town. Kila siku sasa lazima aende town. Na labda sasa tukirudi katika familia, mko katika hali gani, baba na watoto wenu wengine? Kwa familia tuko watoto saba. Tulikuwa saba. Na huyu mnaona alifariki. Sasa tuko sita, na baba alifariki mwaka 2006. Na labda huyu ndugu yako mwenye alifariki, kifo chake kilikuwa ni kifo kipi? Niliamka tu asubuhi, nikampata kwa hapo nje. Ilikuwa saa 11 ya asubuhi. Nilimpata akiwa ameangi hapo nje kwa mami, kwa nyumba ya mamu hapo. Sasa hiyo kuhanga, alikuwa amehangi, ilikuwa ni labda ameuliwa ama amejinyonga? Kufikia hapo sasa tujajua kama alijiua ama alinyongwa. Na labda mkiuliza mke wake, kulikuwa labda na
na maneno, labda walikuwa wamekorofishana na bibi yake kidogo ama? Hapana. Kila kitu ilikuwa sawa. Na sijui kama umeona kuna ile picha ya mama yenu inatembea pale mtandaoni. Wewe ukiangalia ile picha, wewe kama ni ni mtoto wa yule mama, una feel aje? Huwa sisikii vizuri kwa sababu ni mamangu. Ni uchungu. Kwa sababu niliangalia katika simu yangu. Niko na watu wengine wameka status. Sikusikia vizuri, lakini sasa tunafumilia kwa hiyo. Yeah. Na yule askari mwenye alifanya kile kitendo, ni nini ungetaka kumwambia? Sasa tunaweza sema saa zingine hakuwa anajua kama mama ni mgonjwa kiakili. Ile tunaweza sasa ni kumsamia tu kwa sababu saa zingine hakuwa anajua. Yeah. Na labda sasa katika familia saa hii, labda mmepanga nini ama ni nini inaendelea? Katika Matanga. Matanga tunaendelea kupanga. Lakini hatujapeana siku ya balio. Tuna hiyo tunaketi leo jioni tuonge ndio tupeane siku. Yeah. Na labda chifu wa hii area na serikali pia walisema nini kuhusu kifo cha ndugu yako? Chifu alifika hiyo siku. Na serikali ilifika ndio walichukua mwili. Lakini tangu hiyo siku hawajazungumza kitu yoyote. Yeah. Kumaanisha sasa hiyo wao hawana kazi hapo. Ni nyinyi sasa mfanye shughuli, mmalize Matanga. Yeah. Na katika kijiji chenu ukiangalia, labda kuna mtu ama watu walikuwa wamekosana na ndugu yako? Hakuwa na mtu walikuwa wamekosana yeye. Ni mtu alikuwa mpole tu, alikuwa anashughulika na maisha yake. Hakuwa na maneno na mtu. Na ana watoto wakubwa wadogo? Mtoto wake mkubwa ako na miaka 6. Na wa pili ni mwaka na nusu. Yeah. We, labda tukimalizia, kuna mtazamaji maybe angetaka kuongelesha, labda angetaka kukupigia simu, unaweza tusaidia namba yako ya simu? Yeah, namba yangu ya simu naweza wapeana. 0796 86 97 85. Na majina kamili? Majina yangu kamili inaitwa Davis Ogero Gati. Okay, tunashukuru na pole kwa kumpoteza ndugu yako. Nashukuru pia. Aye.